Junior. Yes. Kwa nini umefurahi hivyo? Kuna mtu mmoja napenda haki. Ah, hai. Anaweza kuwa nani lakini huyu ni mtoto. Akanambia yuko makasichana. Mimi ni kasichana. Ai. Nani huyo? Nikiwaambia najua mtaamini. Mtasema mimi ni mtoto. Ai. Ni nani huyo? President Uhuru Kenyatta. Wewe ni mzuri sana. I love you. I love you too. Asante sana.